basi wasikizaji wenzangu na marafiki zangu, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine nzuri tumekuja mbele za Bwana kuweza kujifunza neno lake Mwenyezi Mungu. Na tunamshukuru Bwana kwa muda ambao umepita. Tumeendelea vizuri na neno la Bwana limeendelea kuwa msaada kwa kila moja wetu. Ni siku nyingine tunataka kuomba ili tuweze kuendelea na somo letu, na ili tuweze kusikia kile ambacho Mungu ako nacho kwa ajili yetu siku ya leo. Nataka tuombe. Tunakushukuru sana Baba wetu katika jina la Yesu Kristo kwa kutupa siku nyingine nzuri, siku ya ajabu kuweza kuketi na kuweza kusikiza neno lako. Tunakushukuru ya kwamba neno lako linaendelea kutufikia na neno lako linaendelea Bwana kuwa msaada na baraka kwa watu wako. Naomba siku hii ya leo Bwana pia neno lako linapotoka likaweza kutoka kwa njia ambalo litaweza kueleweka na watu wako wakaweza kufaidika. Naombea masikio yao kuweza kusikia na hata na ufahamu wao kuweza kuelewa yale ambayo Roho Mtakatifu anazungumza. Hata nami najiweka wakfu mbele zako, ukanitumie kama chombo chako ili neno lile litatoka hata moyo wangu Bwana likaweza kuwa baraka na msaada kwa watu wako. Na kushukuru na kubariki kwa sababu umesikia, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi wiki iliyopita tulianza somo kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, na hii ni kwa sababu ya mkazo ambao tumekuwa nao katika somo letu la The Great Commission. Na tukasema kwamba hatuwezi kamwe kutekeleza huu wito mkuu pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Na ni kwa sababu hiyo basi tukaona ni vizuri watu waweze kuelewa habari ya nguvu za Roho Mtakatifu, ama ubatizo wa Roho Mtakatifu na kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya waaminio, ili kuweza kuelewa kwamba pasipo Roho Mtakatifu hatutaweza kutekeleza hiyo huduma ama huo wito ambao ni wito Yesu alipeana wa kwenda kote ulimwenguni. Kwa hivyo tulianza somo hilo la Roho Mtakatifu siku iliyopita. Tukazungumza habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na katika hali ya ubatizo tukazungumza na tukaelezea Roho Mtakatifu ni nani. Tukasema kwamba Roho Mtakatifu is not a mere influence or power. Yes, sio uvuto fulani ama nguvu fulani. He is a third personality of the Godhead. Yeye ni sehemu ya tatu katika ule utatu wa uungu. Na tukaona ya kwamba he is a person. Yeye ni mtu, ana utu. Na kwa sababu he is a person, tukaona ya kwamba ako na the following nature ambayo inapatikana kwa mwanadamu. Tukaona ya kwamba yeye he speaks, yeye unena. He works, utenda kazi. He teaches, fundisha. And he guides. Na pia tukasema ya kwamba ako pia na characteristics zile ambazo ni za mtu, kwa sababu tulisema ya kwamba he has the mind, ako na mawazo. He has the will, ako na hiyo hali ya kutaka. He has the intelligence, ako na akili. Ako na upendo, he has the love. And he is also grieved. Kutoka hapo tukazungumzia habari ya mifano mbalimbali ambayo ni katika Biblia inayozungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Nikasema kwamba Roho Mtakatifu pia anafananishwa na dove ama ua, anafananishwa na maji, anafananishwa na mafuta, na upepo, na moto. Na nikaweza kutoa maandiko mbalimbali ambayo yanaonyesha mambo hayo yote katika Biblia. Siku ya leo tunataka tuendelee katika somo hilo, na tunataka kuona siku ya leo kwamba is the term baptism of the Holy Spirit a scriptural one. Tunapotumia neno hilo ubatizo wa Roho Mtakatifu, je, neno hili tunalitumia ni kulingana na maandiko? Is it scriptural? Ni kulingana na maandiko ama ni la kimaandiko ubatizo wa Roho Mtakatifu? Nitakupa mifano mitatu. Mfano wa kwanza ni yule ambao tunauona kuhusu Yona, John the Baptist katika Injili ya Yohana 1 and 33. John 1 verse 33. Tunaona kwamba John the Baptist alitumia that terminology, ubatizo wa Roho Mtakatifu, aliposema kwamba yule atakaye kuja atawabatiza kwa moto na kwa roho, lakini yeye alikuwa anabatiza kwa maji. Tunaona pia Yesu Kristo mwenyewe aliweza kutumia habari hiyo ya neno hilo ama maandiko hayo kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu katika Matendo 1:5, vile alivyowaambia wanafunzi wake ya kwamba watabatizwa na Roho Mtakatifu baadaye. Tunaona pia Petro katika Matendo ya Mitume 11
na mstari wake wa 16 anazungumzia pia habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu wakati alipokuwa katika nyumba ya Kornelia, na wakati alipokuwa akiwazungumzia na akiwahubiria vile ambavyo Roho Mtakatifu aliweza kuwajaza wote, na wote wakabatizwa kwa Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa lugha mpya. Kwa hivyo tunaona Yesu mwenyewe akatumia mfano huu, akatumia ubatizo wa Roho Mtakatifu, Yohana Mbatizaji pia na Petro. Sasa tunauliza, how does one know when he has received the Holy Spirit baptism? How does one know when he has received the Holy Spirit baptism? Mtu atajuaji ya kwamba amepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu? Tunapoangalia katika maandiko, sababu kila jambo ambalo tunazungumzia hapa tunarijibu kwa maandiko. Tunapoangalia katika Matendo 2 na mstari wake wa 4, neno linatuambia habari ya siku ya Pentekoste wakati Roho Mtakatifu alipomiminwa. Mstari wa 4 unasema ya kwamba Acts 2:4, wote wakabatizwa na Roho Mtakatifu na wote wakaanza kunena kwa lugha mpya. Tunapokuja katika Matendo ya Mitume 8:14-25, tunaona wakati Filipo alipoenda kuhubiri katika mji wa Samaria na watu wengi wakaweza kuokoka baada ya kuona miujiza na ishara ambazo walikuwa natenda. Wakati mitume walipokuwa Yerusalemu wakasikia vile ambavyo Mungu anatembea kule Samaria, walituma mitume kwenda kule Samaria, na walipowafundisha watu habari ya Roho Mtakatifu na kisha wakawekelea mikono, neno la Mungu katika hiyo mistari Acts 8:14-25 inaonyesha ya kwamba wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa lugha. Tunaona pia katika ile hali ya Great Commission ambayo tumekuwa tukikazia hapa, katika Marko 16 na mstari wake wa 17, tunaona Yesu alisema ya kwamba alipokuwa anasema habari ya ishara zile ambazo zitaambatana na wale waaminio, alisema ya kwamba na watanena kwa lugha mpya. Mark 16:17 inasema watanena kwa lugha mpya. Tunapokuja pia katika Matendo 19, tunaona wakati Filipo alipokuja, Paul alipokuja katika mji wa Ephesus na akahubiri injili, tunaona ya kwamba wazee wale wa Efeso walinena kwa lugha na wakaanza kutabiri. Hiyo ni Matendo 19:1-3. Kwa hivyo tunaona mifano hiyo yote inazungumzia habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na pia inaonyesha ya kwamba watu walipobatizwa na Roho Mtakatifu waliweza kunena kwa lugha mpya. Tunataka sasa tuende katika kipengele kingine, tuweze kuona majina mengine ambayo yanatumika kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ako na majina tofauti tunapoingia katika maandiko, na tunataka tuone mifano mbalimbali ambayo imepeanwa kuhusu majina ya Roho Mtakatifu. Nataka tuingie katika kitabu cha Isaya 11, na katika kitabu cha Isaya 11 tunakuja kuona pale ya kwamba kuna majina tofauti ambayo yametumika pale kuanzia mstari wake wa 2. Hebu nisome Isaya 11, alafu nianze verse 1, lakini tutaanza kuona majina yale tofauti kuanzia verse 2. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Verse 2. Na roho ya Bwana, na roho ya juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Katika hiyo verse 2 tumeona majina 7 ambayo yametumika kuhusu Roho Mtakatifu. Na majina haya ni gani? The Spirit of the Lord, and the Spirit of Wisdom, that is Roho wa Bwana, Spirit of Wisdom, Roho wa Hekima, Spirit of Understanding, Roho wa Ufahamu, Spirit of Counsel, Roho wa Ushauri, Spirit of Might, Roho wa Nguvu, Spirit of Knowledge, Roho wa Ufahamu, and Spirit of the Fear of the Lord, na roho wa kumhofu Bwana. Katika that particular verse kuna majina 7
ambayo anazungumza kuhusu different aspects of the Holy Spirit ama majina tofauti ya Roho Mtakatifu. Na ndipoza unapoangalia majina yale ambayo yametumika, for instance the Spirit of Wisdom, wakati unaposikia kwamba mtu ako na hekima, tunaelewa kwamba hekima inatoka kwa Mungu. Hekima sio kitu ambacho unaweza kujitafutia ama kusoma upate. It is the Spirit of God. Wakati Mungu anapokupa hekima unapoomba, na Roho wa Mungu ama neno la Mungu, Yakobo anasema mtu ambaye hana hekima na aombe. Wakati unapoomba upewe hekima, Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuja na kuweza kukupatiza na roho wa hekima. Kuna roho pia wa kuelewa mambo, Spirit of Understanding. Roho wa ushauri. Na ukiangalia majina haya yote unaona kwamba Mungu ametupa Roho wake Mtakatifu kuweza kutushauri na kutuongoza katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo tukiwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu, utakuja kuona kabisa kwamba those different aspects ambazo zimezungumziwa mahala pale zinaweza kufanya kazi katika maisha ya kila mwaminio. Kwa hivyo tunapomwamini Roho Mtakatifu, tunaweza kuoperate under the various anointings ya Roho Mtakatifu kama vile ambavyo tumeona. Tunapokuja pia katika Petro wa kwanza 1:11, tunaona pia pale Petro anazungumza kuhusu the Spirit of Christ, Roho wa Kristo. Kwa hivyo the Holy Spirit pia anaitwa the Spirit of Christ. Katika Revelation chapter 19 and verse 10, tunaona Roho Mtakatifu pia anaitwa the Spirit of Prophecy, Roho wa unabii. Katika 1 Peter chapter 4 and verse 14, tunaona Roho Mtakatifu anaitwa the Spirit of Glory, Roho wa utukufu, the Spirit of Glory. Katika Injili ya Yohana 14 na verse 26, tunaona Yesu mwenyewe akisema kwamba atawatumia msaidizi, which is the Comforter. Kwa hivyo tunaona Roho Mtakatifu pia pale anaitwa the Comforter. Then in Hebrews chapter 9:14, Waibrania 9:14, tunaona Roho Mtakatifu pale anaitwa the Eternal Spirit, Roho wa milele, the Eternal Spirit, Roho wa milele. Na katika Waefeso 1:13, tunaona kwamba anaitwa the Spirit of Promise, Roho wa ahadi. Kwa hivyo majina haya yote ambayo tumeona, tunaona ni majina ambayo yamepewa Roho Mtakatifu ama yanatumika kuhusu Roho Mtakatifu. Na utakuja kuona kwamba inahusiana na different aspects zile ambazo Roho Mtakatifu anatimiza katika maisha ya waaminio, kama vile Mungu alivyokuwa amekusudia kwamba Roho Mtakatifu akija juu ya watu atawajaza na hekima mbali na deposa. Tulisema the other time, mara nyingi watu wamekosea habari ya ujazo ama ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuignore, kwa sababu kulikuwa tu na mkazo mmoja, habari ya kunena kwa lugha. Lakini tunapoangalia maandiko haya yote yanatuonyesha habari ya different aspects ambazo zinatendeka katika maisha ya muaminio wakati ambapo atakapojazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sasa tunataka tuangalie wazo lingine pale. What is the historical setting for the baptism in the Holy Spirit? Tuone kidogo msingi wa kihistoria kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, the historical setting of the Holy Spirit. Na tutaanza kuangalia katika Old Covenant, katika Agano la Kale. Kwanza ningetaka tuangalie mifano michache pale, ili tuone kama Roho Mtakatifu pia alikuwa anafanya kazi katika Agano la Kale. Katika kitabu cha Exodus, that is in the Old Testament, Exodus chapter 35, Exodus chapter 35, wakati Musa alipokuwa amepewa maagizo na Mungu aweze kujenga hema la kukutania, the tabernacle, Mungu mwenyewe katika verse 30 and verse 31, na tutasoma pamoja hiyo, tunaona jinsi anavyomuelezea Moses. Sorry, Exodus yo hesabu, nimekuwa nime kitabu cha Kutoka. Exodus 35. Tunaposoma pale kuanzia verse 30. Let me read vile inavyosema pale. Huyu ni Musa anazungumza hivi. Kisha Musa
akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemuita kwa jina lake Bezalel, mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda. Naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina, na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu ya kila aina. Kwa hivyo tunaona hapa Mungu, Musa alipokuwa akizungumza habari ya ujenzi wa tabernacle, kwa sababu alikuwa amepewa maagizo amjengee Mungu hekalu, sasa anazungumza kuhusu huyu Bezaliel, ambaye neno la Mungu linasema kwamba Mungu mwenyewe aliweza kumchagua huyu Bezaliel na akamjaza na roho wake alipomuita kuweza kusaidia katika kazi ya ujenzi wa hema. Alimuita alafu akamjaza na roho wake. Vazatu wani kasema amemjaza na roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi za kila aina. Hiyo inaweza kutufundisha kitu kikubwa, kama vile nilivyopeana mifano mbalimbali kuhusu Roho Mtakatifu. Sasa tunaona kwamba Roho Mtakatifu, the various aspects of the Holy Spirit operating ama akifanya kazi katika maisha ya Bezaliel, katika kumpa ujuzi na utaalamu wa kuweza kutengeneza vitu ambavyo vilihitaji ujuzi. Anamjaza na roho wa hekima, anamjaza na roho wa maarifa, roho wa ujuzi na roho wa ustadi wa kila aina. Na katika picha yangu ambayo iko hapa nyuma utakuja kuangalia na kuona vyombo mbalimbali ambavyo vilikuwa vinatengenezwa kwa ajili ya hema ya kukutania. Na hizo vyombo vyote Mungu alikuwa amepeana specific instruction vile ambavyo zitatengenezwa na kwa vifaa gani. Sasa Mungu mwenyewe akajichagulia Bezaliel na kumjaza ili aweze kutengeneza hiyo kazi yote. Na hii inatusaidia nini? Inatusaidia kuona kabisa kwamba tukimtegemea Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ana uwezo wa kumpatia mtu ujuzi, hekima na maarifa hata juu ya zile kazi ambazo zinaonekana ni ngumu. Tukimtegemea Roho Mtakatifu, anaweza kutujaza na roho wa kufanya mambo kama haya. Kwa hivyo huo ni mfano mmoja katika Agano la Kale. Tunapokuja tena katika mfano wa pili, katika kitabu cha Judges, Waamuzi, katika kitabu cha Waamuzi tunaelewa sana habari ya Samson na jinsi ambavyo Samson aliweza kutenda mambo mbalimbali akitumiwa akiwa na nguvu za aina mbalimbali. Lakini tunaona ya kwamba nguvu zile ambazo zilikuwa ndani ya Samson zilitokana na nini? Zilitokana na kujazwa na Roho Mtakatifu. Nataka kuleta mfano mmoja katika verse 14 of Waamuzi 15:14. Wakati alipoteketeza ngano ya Wafilisti, Arabu ndugu zake wakamshika na wakamfunga, wakaenda wakampeana kwa Wafilisti ili sasa aweze kuadhibiwa kwa sababu ya lile tendo ambalo alifanya. In verse 14 inatueleza vizuri ya kwamba alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Alikuwa amefungwa na kamba na watu zaidi ya 1,000 wakamkaza mikono wakampeana. Na sasa wakati wa Filisti sasa walipokuja ndio wamshike waende wamtese, tunaambiwa roho wa Mungu ambaye ni roho wa nguvu. Tumekuwa tukizungumza habari ya the spirit of God, the spirit of power. Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba mtapokea nguvu atakapokuja juu yenu, na miujiza na ishara mbalimbali zitatendeka. Kwa hivyo tunaona katika maisha ya Samson nguvu za roho wa Mungu zilikuwa zinakuja from time to time alipokuwa akitenda yale matendo makubwa yenye nguvu, kama vile ambavyo tunasikia na tunapofuatilia historia ya Samson na jinsi alitenda matendo mbalimbali ambayo ni ya kuonyesha nguvu za Mungu zilikuwa juu yake. Tunapokuja katika New Testament pia tunaona kwamba David, na huyu ni Yesu Kristo, sasa anamrifaa
chapter 22 of Matthew. Tunaona Daudi pia pale anazungumziwa pale na Yesu kama kwamba alikuwa ameteuliwa na Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Ezra verse 43 mstari wake wa 43 anasema hivi, akawauliza, huyu ni Yesu anauliza hawa Mafarisayo, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako chini ya miguu yako. Kile ambacho tunaona hapa ni kwamba mara nyingi Daudi mfalme alikuwa anatumika, na mara nyingi katika zaburi zile ambazo tunaona they are so prophetic. Naona mahala hapa sasa alikuwa amezungumza kuhusu unabii kumhusu Yesu na vile ambavyo Yesu atakavyokuja ateswe apae mbinguni na Mungu aweze kumwambia kwamba akae katika mkono wake wa kuume. Kwa hivyo unaona kwamba Daudi, although he was in the Old Testament, alikuwa na Roho Mtakatifu, and from time to time angeweza kutoa unabii ama angeweza kuzungumza juu ya mambo ambayo yatakayoweza kutokea kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa juu yake. Manabii wote pia tunapoangalia katika 2 Peter, Petro wa pili, tunapoangalia tunaelezewa pia kuhusu manabii wa kale. 2 Peter chapter 1 tunaposoma verse 21 tunaelezewa jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwatumia hawa manabii kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Inasema hivi, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. For the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Ghost. Manabii wote ambao waliandika maandiko, maandiko ambayo tunasoma sasa, they are so prophetic. Wale watu wa zamani ambao walinena juu ya mapenzi ya Mungu na yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kutenda katika dunia na katika maisha ya watu wake, tunaambiwa kwamba hawakunena kwa mapenzi yao, lakini walinena wakiwa chini ya upako ama wakiwa chini ya Roho Mtakatifu. That is in the Old Testament covenant. Then tunaona ya kwamba katika Agano la Kale pia tunaona Mungu mwenyewe alikuwa ametoa ahadi kwa watu wa Agano la Kale kwa sababu watakapoweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo tunataka kuona the prophetic promise of the Old Covenant kwa wale watu ambao walikuwa katika Agano la Kale. Tunapokuja katika kitabu cha Isaiah chapter 44 and verse 3, Isaiah chapter 44 and verse 3 tunasema hivi, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu na vijito vya maji. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. For the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Ghost. Manabii wote ambao waliandika maandiko, maandiko haya ambayo tunasoma sasa, they are so prophetic. Wale watu wa zamani ambao walinena juu ya mapenzi ya Mungu na yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kutenda katika dunia na katika maisha ya watu wake, tunaambiwa kwamba hawakunena kwa mapenzi yao, lakini walinena wakiwa chini ya upako ama wakiwa chini ya Roho Mtakatifu. That is in the Old Testament covenant. Then tunaona ya kwamba katika Agano la Kale pia tunaona Mungu mwenyewe alikuwa ametoa ahadi kwa watu wa Agano la Kale jinsi ambavyo watakavyoweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo tunataka kuona the prophetic promise of the Old Covenant kwa wale watu ambao walikuwa katika Agano la Kale. Tunapokuja katika kitabu cha Isaiah chapter 44 and verse 3, Isaiah chapter 44 and verse 3 tunasoma hivi,
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Huyu ni profesa ambao Isaiah anatoa kuhusu Yakobo na uzao wake ambao ni wana wa Israeli, na vile Mungu atakavyowapatia na mafuta ama vile atakavyowajaza na roho mtakatifu na kuweza kumimina roho wake mtakatifu. Kwa tunazungumza kwamba roho mtakatifu anafananishwa na maji, na hapo ndipo tunaona pale mfano huo unatumika pale katika Isaiah chapter 44 and verse 33. Katika Ezekiel chapter 36 verse 26 Mungu pia alikuwa amezungumza kwamba ataweza kumimina roho wake juu ya wote wenye mwili ama juu ya mioyo yao ambao ni migumu. Atatia roho wake mtakatifu katika mioyo yao ambao ni migumu, ili sasa aweze kuwapa moyo ambao ni mororo wa kuweza kushika maagizo ya Mungu. Ezekiel 36:26 akaomba, ataondoa moyo wa kijiwe, atamimina roho wake ndani yao, na wataanza kutii maagizo na sheria zake Bwana. Tunapokuja pia katika Joel ambayo inajulikana sana sababu imerudiwa mara nyingi, tunaona pia pale Mungu alizungumza jinsi ambavyo ataweza kumwaga roho wake mtakatifu juu ya wote wenye mwili katika Joel chapter 2 verse 28 and verse 29 inazungumza jinsi ambavyo katika siku za mwisho Mungu atamimina roho wake mtakatifu juu ya wote wenye mwili. Tunapokuja katika Zakaria chapter 12 and verse 10 Zakaria 12 na mstari wake wa 10 tunaona pia Mungu anasema kwamba atamimina roho wake wa neema na roho wa uombezi juu yao. Roho wa neema na roho wa uombezi juu yao. Hiyo ni Zakaria 12 na mstari wake wa 10. Kwa hivyo tunaona ahadi tofauti ambazo zilikuwa zimetolewa katika Agano la Kale kuhusu Roho Mtakatifu. Sasa nataka tuje katika jambo lingine, tuweze kuona jinsi ambavyo New Testament ama Agano Jipya inavyozungumza juu ya usawa wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. The New Testament testifies to the authenticity of the Holy Spirit baptism. Tunataka kuona maandiko katika Agano Jipya yanazungumzaje kuhusu mambo haya ama usawa huu ambao tunazungumzia habari yake, ambao ni usawa wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunapokuja katika Marko chapter 1 and verse 8 tunaona kwamba John the Baptist referred to the baptism of the Holy Spirit. Yohana Mbatizaji katika Marko 1:8 alizungumza habari ya Roho Mtakatifu. Alikuwa anasema kwamba yeye anabatiza na maji, lakini Yesu yule ambaye atakaye kuja nyuma yake atabatiza kwa maji na atabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Tunapokuja katika Luke chapter 24 and verse 49 na Matendo 1:1 na mstari wake wa 4 tulikuwa tumezungumzia the other time ya kwamba Yesu mwenyewe alikuwa ameagiza wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu paka watakapojazwa na Roho Mtakatifu. Luke 24 verse 49 and Acts 1 and verse 4. Hiyo tumezungumza sana hapo awali ya kwamba Yesu mwenyewe aliamuru. Tunapokuja pia katika Matendo 2:33 tunaona wakati Petro alipokuwa amesimama na anaanza kunena baada ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, in Acts chapter 2 and verse 33 tunaona kwamba Petro anazungumza kuhusu ahadi ya Roho Mtakatifu ambaye sasa alikuwa amemiminwa siku hiyo ya Pentecost. Kwa hivyo alikuwa anatetea kile ambacho kilikuwa kimetendeka katika Yerusalemu wakati huo, na anawaambia kwamba ni kulingana na maandiko kwa sababu ahadi hiyo ilikuwa imetolewa. Tunapofika hapo pia tunataka kuangalia jambo lingine kuhusu Roho Mtakatifu. Tuseme ya kwamba it was not a promise intended only for the early church. Ubatizo wa Roho Mtakatifu haikuwa tu ni ahadi ambayo ilikuwa imetolewa kwa ajili ya kanisa la kwanza. Hapana. It was a promise
Tukiangalia tusoma katika maandiko in Acts chapter 2, hiyo nafikiri itasoma. Tuweza kuona jinsi ambavyo Petro alivyozungumzia kuhusu ahadi hii ya Roho Mtakatifu ni kwa kina nani. Acts chapter 2, tukisoma verse 38 up to verse 39. Nasoma vile inasema, nasema kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hivyo tunapoangalia habari ya hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu, haikuwa tu ni kwa ajili ya kanisa la wakati huo, sababu Petro alikuwa anazungumza siku ya Pentekoste akizungumza kuhusu Roho Mtakatifu na tendo lile ambalo lilitendeka mahala pale. Alisema ni ahadi ambayo Mungu alikuwa ametoa. Lakini akasema sio tu kwa wale ambao walikuwepo wakati huo. Akasema kwamba hata watoto wao wamejumulishwa, wale watakaozaliwa. Na akazungumza hata vizazi vingine ambavyo vitasikia injili na vipokee injili katika siku zitakapokuja, hata nao pia watapokea Roho Mtakatifu. Akasema hata wale walio karibu na wale walio mbali. Alipokuwa akizungumza hiyo, alikuwa anazungumza hata kuhusu kanisa la siku ya leo. Kwa hiyo kubatizwa Roho Mtakatifu umetujumulisha hata sisi watu wa kanisa la sasa. Kwa hivyo wale ambao mara kwa mara wanasema kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ulikuwa ni wa wakati huo. Mambo ya miujiza na ishara ilikuwa ni ya wakati huo. Wakati huo hatutaki ishara, hatutaki miujiza, hapana. Tunaona ilikuwa ni kazi ya kuendelea. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ulikuwa kuendelea wakati wowote kanisa litakapokuwepo mpaka mwisho, wakati Yesu Kristo atakapokuja kunyakua kanisa. Na basi ikiwa ni hivyo, tunajionyesha kwamba Yesu Kristo habadiliki. He is the same yesterday, today and forever. Bila alivyosema, ndivyo alivyo leo na ndivyo atakavyo kuwa. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa hiyo ili tukaweza kuelewa sisi zote sisi ni wahusika, ama sisi zote tunaweza kupokea Roho Mtakatifu. Sasa nataka tuje katika jambo lingine ambalo tutakuwa tunamalizia nalo siku ya leo, tuweze kujiuliza swali hili. How does the believer receive the baptism of the Holy Spirit? Baada ya kusikia mafundisho haya yote, unaweza kujiuliza swali na kuwa na hamu ya kwamba ndiyo, nimesikia maandiko na ninasikia kwamba ningetamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa najaribu kuja kukuletea jibu, ni kwa namna gani basi mwaminio anaweza kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunaona kwamba kuna njia tofauti ambazo zimepeanwa na Biblia. There are two distinctive methods by which the Holy Ghost was imparted. Kuna njia tofauti, njia kama pili ambazo zimepeanwa na maandiko, ambazo tunaona kwamba Roho wa Mungu aliweza kuachiliwa katika maisha ya watu. Ya kwanza tunaposoma katika Matendo 2 ambayo tumesoma sana, na hii zaidi sana inazungumza kuhusu siku ya Pentecost. Tunaposoma from verse 2, neno la Mungu linasema kwamba kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, na nguvu ukienda kazi kaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyojalia kutamka. Tukio hili ambalo ni tukio la Pentecost tunaweza kuita a sovereign act, tendo la kiungu. Tunaona sasa hapa mtu hakuhusika, Mungu mwenyewe ndiye aliyetekeleza tendo hilo. Tunaona ya kwamba miali ya moto ikaja, upepo ukasikika. Mpaka sasa miali ya moto kama huwa ikaja ikawakalia watu na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Tunapoangalia pia katika Matendo 10, katika nyumba ya Kornelia, Acts chapter 10, tukisoma verse 44, wakati Petro alipokuwa ametembea katika nyumba ya Kornelia,
Tunaona pia tukio kama hilo pia ilitokea, na inawezekana pia itokee na hii kitu beyond our control, ni tendo la kiungu, Mungu mwenyewe anakuwa ni msika mkuu. Acts 10 verse 44 unasoma hivi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni vizuri kuelewa kwamba wakati huu sasa injili sasa imeingia kwa watu wa mataifa. Wakati mitume walikuwa na hubiri, walikuwa na hubiria Wayahudi na nini, sasa kupitia kwa tendo hili tunaona sasa Mungu ameingia kwa watu wa mataifa ambao wako wamejumlishwa katika hali hiyo na kupokea Roho Mtakatifu. Na sasa hata Petro alipokuwa sasa ameketi katika chapter 11 akiweza kujitetea ni kwa namna gani, kwa njia gani aliweza kuingia kwa watu wa mataifa na kuombea wajazo Roho Mtakatifu, alijitetea na kusema sio yeye. Alipokuwa kihubiri, Mungu mwenyewe aliweza kushusha nguvu zake na akawajaza watu wa mataifa na nguvu ambazo ni za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo tunaweza kuita a sovereign act of God, tendo la kiungu. Mungu mwenyewe kwa njia zake anaweza kuingilia na aweze kukutana nawe, kama vile pia alipoingilia wakati Paulo alipokuwa naenda kujaza kanisa alipoitwa Saul, akajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu akajazwa pale. Utakuja kuona kwamba kuna kitu ambacho tunaita the sovereign act. Njia nyingine ambayo mtu anaweza kupokea Roho Mtakatifu, tunapoangalia katika Matendo 8. Matendo 8 tunaona sasa kule Samaria, wakati ambapo sasa Philip alienda na akahubiri injili. Hebu tuangalie from verses 14 to 19. Inasema hivi: na mitume waliokuwepo Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria ilikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo akaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simon alipoona kuwa watu wananena wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema. Kwa hivyo sasa hapa tunaona jinsi ambavyo mitume waliweza kuwekea mikono watu wa Samaria, na walipowawekea mikono tunaona ya kwamba waliweza kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaona hilo ni jambo la pili, ya kwamba mtu anaweza kuwekewa mikono na akaweza kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Hizi ndizo njia mbili ambazo zinaweza kutambulikana kama njia ambazo zilitumika katika hiyo hali ya watu kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini it's good we understand and believe that the Holy Ghost baptism is God's promise. Bali na kwamba watu walijazwa na Roho Mtakatifu katika njia ya kiungu na katika hali ya kupokewa mikono, inahitajika kwamba kila mwaminio yeye mwenyewe kwanza, ni lazima kwanza aelewe. Kabla hujaombewa, lazima wewe mwenyewe uelewe ya kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Ukishaelewa hivyo, na tunaona maandiko katika Luka chapter 11 verse 13, alafu sasa wewe mwenyewe utamani useme ya kwamba ningetaka kupokea ahadi hii ambayo ni ya Mungu, itawezekana kwako? Luka 11 verse 13: basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hawa wamwombao? Kwa hivyo unaona ya kwamba hapa Yesu mwenyewe alikuwa anazungumza kuhusu unaweza kuomba upewe Roho Mtakatifu, na kama unapoenda kwa Mungu specifically, hitaji lako ni kujazwa Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo huwa tunapeleka mahitaji mbalimbali kwa Mungu na tunaomba na tunaona Mungu akitutimizia. Anasema hapa, ukiomba Roho Mtakatifu kwa Mungu hata kupa kitu kingine, atakupa Roho Mtakatifu. Kama sisi watu wa wazazi wa ulimwengu tunajua kuwapatia watoto wetu vipawa vizuri,
uweze kupokea Roho Mtakatifu, kuna kitu ambacho kinaitwa preparation of the heart through repentance, hali ya kutayarisha moyo kupitia kwa toba. Tunapokuja katika Matendo mengi, tunaona wakati Petro aliposimama katika baraza kule Yerusalemu siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu, na walipochomachomwa katika hali ya moyo yao, wakauliza wafanye nini. Katika verse 8 tunaona Petro akiwajibu, anasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tubuni, yani kwa mwamini ambaye anataka kubatizwa na Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza ni lazima kuelewa kwamba Roho wa Mungu huyo anaitwa Roho Mtakatifu. Hauwezi kuingia mahali ambapo huko na dhambi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni lazima mtu mwenyewe akubali kutubu dhambi zake, na hiyo ni kusafisha moyo wake. Ili sasa kusafisha moyo wake kwa njia ya toba, Roho Mtakatifu ataweza kuingia katika moyo wa huyu mtu ambaye ametubu dhambi zake. Kwa hivyo preparation of the heart kwa njia hiyo ya toba, kutubu. Na katika repentance kuna hiyo hali ya changing of attitude, vile ambavyo ulikuwa unafikiria habari ya Roho Mtakatifu, ulikuwa unamshika namna gani, ulikuwa unanena vibaya labda juu ya Roho Mtakatifu. Wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu wakinena kwa lugha, labda ulikuwa unazungumza vibaya juu yao, ni lazima utubu dhambi zozote ili kuonyesha Mungu ya kwamba you are ready. Wacha nisome mambo mengine, nikupe maandiko mengine matatu ili next time ikija tutakamilisha. Ya tatu ni ya kwamba you have to desire to receive. James chapter 4 and verse 8, ni lazima kuwe na desire to receive the Holy Spirit. Number 4, Luke chapter 11 and verse 13, you have to ask. Ni lazima uulize. Ask. Yesu alisema ombeni na mtapewa. Ya tano, you have to have faith to receive. Ili uweze kupokea, ni lazima kuwe na imani ya kwamba utajazwa na Roho Mtakatifu. Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Injili ya Yohana 7:8 and that 9 nasema yote aliye na kiu na aje kwangu na anywe. Kwa hivyo ni lazima uwe na hiyo kiu na uwe na imani na uulize uweze kupewa. Na pia katika Galatia chapter 3 and verse 2. Hiyo yote inazungumza habari ya kuamini, kuamini ya kwamba unaweza kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo haya mambo matano ni ya muhimu sana kwa matayarisho katika hali ya mwaminio kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Next time nitakuja, nitafafanua kwa kirefu, and baadaye nitaweza kukuombea ukiwa popote ulipo, na kwa imani utapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo utaanza kujitayarisha. Next time nikija nikizungumza, I'll also pray for you to receive the baptism of the Holy Spirit, hata kupitia kwa luninga. Nataka tuombe tuweze kumaliza. Tunakushukuru Baba wetu katika jina la Yesu kwa kutuzungumzia tena siku ya leo. Umenena nasi kwa kirefu kuhusu Roho Mtakatifu na kazi ya Roho Mtakatifu, na jinsi ambavyo Roho wa Mungu alivyoweza kuwatumia watu mbalimbali katika Agano la Kale, na hata kanisa la kwanza, mitume, na hata pia katika nyakati zetu umetukumbusha kwamba hata nasi, ewe mfalme, tunaweza pia kutumiwa na Roho Mtakatifu tukifungua mioyo yetu na tukiomba ili Bwana aweze kutujaza. Ninaombea wasikizaji wangu siku ya leo popote walipo, wote ambao wamesikia somo hili na mafundisho haya ya Roho Mtakatifu, Bwana utaweka kiu ndani yao. Wataanza kutamani na kufuata maagizo ambayo nimewapa na kusoma yale maandiko na kuweza kujitayarisha, ili next time Bwana tunapoomba pamoja kwa imani, utaachilia Roho wako Mtakatifu, na wote ambao watakuwa tayari wataweza kupokea ujazo na kubatizwa na Roho Mtakatifu, na maisha yao yatabadilika. Na kushukuru ya kwamba Roho Mtakatifu anatenda kazi hata sasa, anaendelea kubatiza watu wake, anaendelea kuwatia nguvu watu wake, na hata siku ya leo, kwa sababu ahadi hiyo Bwana haikuwa tupo wakati ule wa zamani, ni ahadi ambayo ni kwa wakati wetu. Asante kwa yale ambayo umekusudia kutenda ndani ya kanisa, umimino mkuu ambao unakusudia kuachilia ndani ya kanisa katika siku hizi za mwisho, ili kanisa lijazwe kwa nguvu na kwa uwezo, likaweza kutekeleza huu mwito mkuu ambao ni wa kwenda kote ulimwenguni na kuwa mashahidi wa Yesu. Tunakushukuru kwa sababu Bwana uko tayari kusupport na kutenda yote ambayo umesema, kwa sababu wewe hubadiliki na unafurahia ukitimiza na ukitenda yale ambayo umeahidi. Tunakushukuru na tuakubariki kwa sababu Baba umesikia maombi yetu, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na tumeamini. Amen. Kwa hivyo Mungu wetu aweze kuwabariki.
Tumemalizia hapo na tutaendelea next time. Tukutane next time. God bless you. Na pia nawakaribisha kuja katika kanisa kwa ibada siku ya Jumapili. Na kama vile nilivyosema the other time, tuko hapa tu karibu na Olgabet Hospital. Estate inaitwa Garden Estate. Upande tu wa kushoto wa Olgabet, hatua kama 100 tu, na kanisa letu liko mahala pale. God bless you. You are most welcome in Jesus' name. Amen.